Wa kuwa na bima hususan kwa wenye biashara ndogo ni mojawapo ya mafunzo ambayo mfanyabiashara mmoja mtaani Kibra aligundua baada ya mafuriko kukumba sehemu kadhaa humu nchini. Ripota wetu Lorraine Jepchirchir alimtembelea mfanyabiashara huyo ambaye bidhaa zake zilisombwa wakati mto Ngongo ulipovunja kingo zake na kuandaa taarifa hii. Tazama. Ambao katika wiki chache zilizopita nusura usababishe vifo vya watu wanaoishi katika mtaa wa mabanda wa Kibra. Tunakutana na Meslambatia, mfanyibiashara ambaye amekuwa akiishi Kibra karibu na mto Gong ambao ulifurika na kusomba bidhaa zake usiku mmoja. Tunaposongea ya nyumba yake, tunakutana na mrundiko wa taka zilizokusanywa na mafuriko hayo. Mesla ambaye ni mama asiye na mume amekuwa akiuza sabuni kwa muda wa miaka 4. Anasema kuwa mafuriko ya hivi majuzi yalisomba bidhaa anazouza. Sasa vitu wakati zilienda hivyo, tukawa hatuna options, hatuna pesa, sabuni ilikuwa na hassle ndani, ilienda yote na maji. Kujimudu ikakuwa ni ngumu sana. Ingawa amekuwa akifanya biashara kwa muda, anasema imekuwa changamoto kufufua biashara yake. Kwenye maji yalianza kuingia, ilifika mpaka katikati, karibu katikati ya nyumba. Na yale zile sabuni zote zikachanganyikana na maji. Na ukapata zote zilimwagika zikae. Sasa changamoto yenye nilikuwa nayo ni nilikuwa nimebeba pesa yangu yote nilikuwa nimeweka pale ya biashara. Anasema wateja wake pia waliathiriwa na mafuriko hayo na wanapambana kujenga upya maisha yao. Na unapata trikota ya wale watu ulipea, unapata kesho yake wengine walienda, izaidha wengine walichomekewa, izaidha wengine venye floods zimekuwa hivi wengi walihama. Mesla amesema sasa anafahamu umuhimu wa kuwa na bima na anataka kampuni za bima na mashirika mengine kuimarisha uhamasisho kuhusu manufaa ya bima kwa wenye biashara ndogo. Sijapata kupata mtu wa kuninia hapo. Sasa sijui inafanywa aje unless kama kuna mtu anaweza direct. Pia anataka serikali ya kitaifa na zile za kaunti kubuni hazina ya kufadhili biashara zinazoathiriwa na majanga kama vile mafuriko. Mimi ningependa serikali ije ituelekeze. Ndio wakati mwingine nikipata msiba wa maji tena wakati mwingine nisianze na kuona ni kama kuna ugumu wa kuanzisha tena biashara yangu. Lorraine Jepchirchir, Runinga ya Channel 1.